Polisi wamewakamata washukiwa watatu waliokuwa wakisafirisha bidhaa za magendo. Hii ni baada ya maafisa wa usalama kusimamisha basi lililokuwa likisafirisha bidhaa hizo kutoka mjini Dadaab kuelekea Nairobi katika barabara kuu ya Garissa-Thika. Inspekta mkuu wa polisi Hillary Mutiambai amewaonya wale wanaobadilisha muundo wa magari kwa lengo la kuficha bidhaa za magendo kuwa wanasaidia utekelezaji wa uhalifu na chuma chao kimotoni. Basi lenye nambari ya usajili KBX267X lilokuwa likielekea Nairobi kutoka Dadaab lilinaswa. Uchunguzi ulibaini kuwa sakafu ya basi ilikuwa imefanywa mabadiliko ya kimuundo na kutengenezewa hifadhi maalum ya kuficha bidhaa za magendo. Maafisa wa usalama walinasa katoni 49 za ubani wa batuk, katoni 4 za vipande 25 vya Trezorix, boksi 5 zilizokuwa na paketi 1000 za tembe za kupunguza maumivu, mikebe ya maziwa ya unga ya aina tofauti. Polisi wamemkamata dereva wa basi hilo na makondakta wawili ambao kwa sasa wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Ngutani wakisubiri kupelekwa mahakamani. Mel Miendo, NTV.